Ni wakati sasa wa kutoa ile simulizi ya kusisimua. Mimi mwenyewe naitamani ndugu yangu nifahamu, lakini pia wadau wetu wanaotutazama hivi sasa wanatamani kuifahamu. Ni kitu gani kilikuvutia ukaanza kubashiri na ilikuwaje kuaje mpaka ukaanza kujihusisha na michezo ya ubashiri? Kitu kilichonivutia nilipokuwa naona namna gani washindi wa Jackpot wanashinda. Na mimi nikashawishika. Nikaamua niingie nianze kubeti. Kwenye mikeka bana kuna mambo mengi. Unajua mikeka na mambo mengi. Kwa wakati fulani unapigwa washinda. Mikeka gani mkubwa ambao yaani umewahi kushinda kiasi kubwa kwenye mkeka wako hii ya kawaida na au bonus? Sijawahi kushinda bonus kubwa ila kwenye ile mikeka kawaida. Paka 800 huwa anashinda. Hiyo ni multi bet sio? Multi bet. Na single bet, hujawahi kubutua kwenye single bet moja tu ukapiga ukasema yes? Huwa napata za kawaida za chai ndogo ndogo.